Vamos a hacer un vainabuzo, un do guanji, una buena. Guanji ni mkubwa sana. Uwapa, uko na kuona, nyumba mpya kabisa. Una buena. Ngiona, yani, tunaingia ndani ya nyumba mpya. Inauzwa hii hapa sebe bonge moja sebe yani ya Kinyamwezi hii dining kama unavyoona masikia bwana so story story ili jiko na jiko bonge ndo moja la jiko jiko kubwa yani yes nyumba inauzwa iko sawasawa ipitelo bei 250 hii hapa hiyo tusebe hiyo unaona kuonyesha yote kuanzia nje mpaka ndani. Unaona hii hapa hivi hii kubwa, kuna vimani unaona bwana, kuna kwenye master hii master bedroom yote unavyoona, bonge moja ya master unaona bwana, yani yote yote master. Hii toilet sasa, hii nyumba ni mpya kabisa, so story so maneno deep come to wote mchumba mmoja jamani, yani hicho chote ni chumba hiki mmoja vitana vya vitano. Hii public hiki chumba cha pili hiki hapa aziawana tunatembea hivyo kwa kutoka nje compound ndo kama hii inavyoonekana huku kote huku kote huku bwana, hii hapa nyumba mpya, kuna kuzungusha nyuma ili uone sasa bwana. Kuna jamani, sijaona video, nimeona ndani, tuna nje hadi nyuma, na huko ndo nyuma kwenye compound huku nashuka ngazi hivi, naona kwa Kinyamwezi yani, naona kwa kukote nyumba ndo iko vile hivi kule juu, kwa huku chini sehemu ya kupumzika, ndo kwa design nguo, kufua kila kitu, namaliza huku na vipatipati, naelewa bwana, ndo tuko hivi. Naona kwa nyumba ndio hiyo hapa hivi. Hii hapo. Hii huku ndo nyuma. Nyumba ni mpya ni huku nyuma. Hii ni lake huku nyuma. Naona. Hapa napanda tena hivi. Na kuonesha na upande mwingine huu. Naona huko hapa. Upande mwingine huku nyuma. Hapa nafikia jikoni. Hivi. Naona. Kwa hiyo kote kama unavyoiona hii. Yeah, boy, yeah.